kap na kachomoka. Kap na alichomoka stara kama hiyo. Jamaa ito kafurahia kap na my sweetheart. Lakini akimcheki kap na anampatia smile ya mwisho. Kumbe maskini kap na alishikwa na majangili. Wakampepeta vibaya zaidi na kisha hatimaye akadungwa kisu cha spinal cord. Chekung maneno. Alidungwa kisu cha spinal cord vibaya zaidi. Oi. Jama wetu na yeye akagongwa kichwa na majingili. Ingine ndio hiyo. Hapa ndipo alipoteza fahamu sasa. Hapa ndipo alipoteza fahamu maskini jamaa wetu. Wa kap na sheti. Daga kwa mgongo. Kisha magaidi wakaendelea kumpepeta na ile chuma. Wa wololo yaye. Maskini kapna afanye nini wala atende nini? Kapna sheti maskini wa Mungu afanye nini wala atende nini? Bado anamuita jamaa wetu Manu, hajawajua kama yeye ndiye Sanje. Leo ndio Sanje alikuwa ameapata mwambia Patorin Veina. Majingiri waliamua kwanza kumalizia manzi. Check maneno. Maskini manzi alifanyiwa stari gani? Cheki. Oi. Maskini wa Mungu. Kap na sheti. Na hata hajajua hapa basi bila shaka para huyu ni Sanje. Kumalizwa. Boy. My love. My sweetheart. Kipenzi changu. Kisha na yeye jamaa wetu akaongezewa ya kichwa. Manze ni kuisha maneno. Alimalizwa vivyo hivyo. Kapana sheti ni kuisha maneno. Jamaa wetu na...